kuunganisha hivi vitu kutoka kwenye main idea kwenda kwenye sub ideas na information zinazotakiwa ili baadaye tuanze kutumia IJ. Utajua kwamba IJ ni action. Ukishajua information zinazotakiwa, unalazimika ujue vyanzo mojawapo ni watu, human trail. Vyanzo vingine ni documents, paper trail. Na vyanzo vingine ni electronic trail. Searching kutoka kwenye mtandao na pamoja na kuwa mwangalifu na bank za mtandao, lakini pamoja na documents, nyaraka na watu. Sasa kwa mfano wote hapa ambao mna radio, ambao miradi yenu ni kwa radio, TV au gazeti, mkiegemea sana watu, tayari umeiacha TMF. Nanielewa? Umeiacha? Ndugu yangu ma media hapa unafanya ile talk show zile, sio? Na unaendokeza umeshaanza utafiti. Lakini utakapogemea utafiti wako kwa watu zaidi, ukasahau document, sera mbalimbali na mambo mbalimbali ya zile talk show unazotaka kuziandaa, ambazo kuna issue mbalimbali ziko hapa. Sasa kila issue, iwe ni ya daladala, iwe ni ya polisi, iwe ni ya nini, usifikirie vyanzo watu tu, pamoja na nyaraka, pamoja na sera, pamoja na hiyo electronic trail, ili iweze kushiba hiyo kipindi unapokuja. Ndio maana nikasema ukienda kwa utaratibu wa main idea, sub idea, information required, itakulazimisha useme sijamaliza kazi, kwa sababu IJ ni action, haiko hapa. Inakudai iwe na hiyo tunaita multiple sources, na TMF yuko kwa ajili ya multiple sources. Vinginevyo tunajitofautisha vipi habari na vipindi vinavyofanywa bila funding na hivi ambavyo vinafanywa vikiwa na funding? Component kubwa ni kwamba kuna minimum effort na kuna minimum energy na kuna minimum time spent kuliko vile zile za siku zote. Zile za siku zote mtu anaenda maelezo, anaenda conference, anaandika story, anakuta na watu mtaani na hoji, afikirii habari ya hata try ya hiyo. Kwa mfano, afikirii kwamba hata katika watu wanaokwenda na kukutana nao, afikirii kitu kama hiki, kwamba tunazungumzia habari ya people centered stories, the public interest. Tunalisi. Hafikiri kwamba angepaswa kuwa na independent sources hapa, na kwa leo mkina hapa kwa na government. Sasa hii nayo huwa ni principle moja ya msingi sana. Ukifocus kama kuwa na people centered stories, utasema umetoka kwa watu, waandishi wengi wanakimbilia serikalini. Hapa nasema mimi nimesha balance stories. Nimetoka kwa watu, nimeenda kwenye serikali, tayari nimebalance story. Ile balance aliyojitokeza jana nani mushi. Haiishi kwa kusema watu alafu na serikali nasema nimebalance story. Independent source, kama ni swala la elimu, unajua kuna haki elimu kule. Wana mambo gani yanaweza kukusaidia wewe? Wako independent from government, independent from people. Sasa kufanya hivyo unakuwa unazungumza lugha tunayohitaji tena. Lakini haya mambo nimejaribu kutolea mfano mmoja hapa wa kwa mfano mimba shuleni. Lakini unaweza kusema mtu ameamua kuandika project inayohusiana na mambo ya labda elimu. Na elimu akafikiri kuna tatizo gani kwenye elimu? Akasema siku hizi kuna ongezeko kubwa na data nazo. Ongezeko kubwa la mimba mashuleni. Na nadhani kama mnafanya ile project ambayo iko fanya na TMF yenye uhusiano wa early pregnancy. Sasa nimetumia hiyo kama mfano, mimba mashuleni kama main idea. Lakini hesabu idea inaweza kuwa hali ilivyokuwa zamani na hali ilivyo sasa na nini kifanyike. Hiyo tumedevelop hizo ni sub ideas ili uweze kutengeneza ama kipindi chako kizuri ama makala zako nzuri. Uweze kukamilisha hiyo mimba mashuleni kama tatizo, kama hutaki kutambua hali ilivyokuwa zamani, hali ilivyo sasa na nini kifanyike. Unaweza kukimbilia nini kifanyike na watu na waita. Kuna tatizo kama ile unashauri kufanyika nini, alafu unasema imerekodi, unaanza kurusha. Lakini hauwezi kuishia tu hapo. Utakapoenda kwa undani hali ilivyokuwa zamani, ina maana unalazimika ufikiri inaweza kupata wanafunzi gani ambao leo ni wazee lakini walikuwa wanafunzi wa zamani, ili nizungumze nao leo. Wazazi ambao ni wazazi, walikuwa wazazi tangu enzi hizo wakishuhudia mambo yanavyofanyika shuleni, walimu wa wakati ule, maofisa elimu wa wakati ule, tangu ngazi ya wilaya, mkoa, taifa, na hiyo kwa kuzingatia kwamba hao wote ni watu. Sasa huwezi kuacha kuangalia sera za elimu za wakati ule.
Sasa hapo umeegemea kwenye hiyo hali iliyokuwa zamani. Kwenye hali hiyo sasa magrupu yale yale pamoja na mazingira ya shule. Sababu ni hali hiyo sasa. Kwa hiyo observations itakayokudai wewe ni kwenda kuobserve na hizo shule zilizo sasa. Uweze kuobserve shule zilizokuwa zamani kwa sababu ukuwepo, lakini unaweza kuobserve shule zilizo sasa. Bado ile sababu ya pili. Ya tatu nini kifanyike? Ni makundi yote niliyoyataja pale natakiwa tena uya.